Hello, habari. Leo tuko hapa maeneo ya Chamazi, mtaa wa Yatima. Tuna machache kujuza ndugu mtazamaji katika kuelekea katika furaha za siku ya Simba Day. Eh bwana, mambo vipi? Safi, mambo ni aje? Ah, kwema kabisa. Vipi hali? Safi, uko poa? Ah, niko fresh. Familia? Safi, mambo vipi? Ah, fresh kabisa. Okay. Sasa wewe ni shabiki wa Simba au ni shabiki wa mpira? Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Simba kindakindaki. Ubaya ubwela. Okay, sawa. Unaizungumzaje furaha leo katika tamasha la Simba Day? Ah, babu, unajua wanasema kwamba usizungumze mengi ukiwa na furaha sana na ukiwa na hasira sana. Lakini tuseme tu kwamba furaha leo iko kiwango cha juu. Ipo kiwango cha juu. Yeah. Okay, sawa. Haielezeki. Yeah. Okay, kwa usajili ambao Simba wameufanya, unaonekana wamesajili vijana wengi na asilimia kubwa ni wachezaji wa kigeni. Je, wewe unaichukuliaje hii kwa sababu ya unaonekana wachezaji ambao bado hawajafahamiana ndani ya uwanja, unaishi mpira utachukua vizuri au upo katika kuitengeneza timu? Babu, mpira ni mpango. Mimi najua mambo yote yataenda vizuri. Yataenda vizuri. Kwa hiyo unaamini kikosi cha Simba pia na bench wote na viongozi wote na makocha? Babu, pale mimi naamini vizuri kwa sababu pale tuna watu wazuri. Kwanza tuna wakongwe nyuma hapo kina Shambarao, kina Kapombe. Kwa unajua watawaelekeza wenzao vizuri hapo. Okay, msimu huu ulioisha katika tuzo ambazo zimetolewa, inaonekana Simba ametoka mchezaji mmoja tu ambaye ni Shabalala. Yes. Captain. Sasa unahisi msimu unaofuata watatoka wengi au kuna namna gani ambayo itafanyika ilimadi Simba nao wawepo katika zile tuzo? Tunaamini Mwenyezi Mungu akijali mambo yatakuwa vizuri. Mambo yatakuwa vizuri. Ndio. Okay, sawa. Mashabiki wanasema wale furaha yao ni ya muda tu, rafiki yangu. Furaha yao ni ya muda. Ni muda tu. Eh, wewe wachezaji wetu tuwape muda. Yeah. Kwa hiyo yani tutafanya vizuri, ubaya kwa sababu. Kwa hiyo unakuwa msimu ni wa kwetu. Msimu wa kwetu. Watasubiri sana. Nafikiri leo cha kuambia wanasimba wenzangu ni siku yetu, au sio? Kwa hiyo wote tufurahi kwa pamoja. Ndio. Ubaya ubwela. Okay, asante sana. Bwana, mimi ni mtangazaji wako Shafi Othman Chiwanga kutoka Chiwa Tech Media, nyuma ya kamera kwepo Henry. Bye bye. Asante.